iyadoo maanta guud ahaan caalamka laga xusayay maalinta kansarka ayaa sidoo kale magaalada Garissa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda caafimaadka, culimaaddiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana lagu qabtay garoonka dugsiga hoose dhexe ee Garissa Primary, waxaana halkaa ka hadlay wasiirka caafimaadka maamul goboleedkan Garissa, mudane Axmed Nadiir Cumar. Wafadhili na washiriki walio nasi hapa pia kiwemo Red Cross, Vital na wengine wote, wananchi tukufu, naona pia tuko na wanafunzi na pia members of the press. Yangu ya kwanza ni kuwashukuru kuja kuwa nasi hivi leo, tukuje tujadiliane na tujifunze mengi kuhusu huu ugonjwa wa saratani. Kama tunavyojua na tunavyoelewa vyema, takwimu zinaonyesha kwamba ugonjwa huu unaangamiza watu wengi sana na unafanya watu wengi sana pia wakuwe na katika hospitalini, wakuwe wanateseka kabisa katika hospitalini na hata katika manyumbani. Takwimu zinaonyesha mwaka uliopita 2018, takriban watu milioni 10 duniani mzima walikufa kutokana ama waliaga dunia, walituacha kutokana na huu ugonjwa wa kansa. Hawa watu milioni 10 walikuwa kati ya milioni 17 ambao waliokuwa wamekonfirmiwa kuwa na huu ugonjwa wa saratani. Hiyo takwimu inatufunza mambo kadhaa. Ya kwanza, ukipata ugonjwa wa kansa sio lazima pia ni tikiti ya kwenda ahera ama tikiti ya kutupa mkono wa buriani. Sio wote ndio wanaokufa. Lakini pia inatuonyesha kwamba tunapoteza watu wengi sana, watu wenye idadi kubwa kabisa kutokana na huu ugonjwa wa saratani. La muhimu ni tukuje pamoja, tujadiliane, tujifunze, tupate elimu tosha ambayo itatufaa tuwe tukidhibiti huu ugonjwa na pia tukuje na kinga sawa.